Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tuenda kujifunza namna kupika sukuma tamu. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali ufanye hivyo. Na kwa kwanza pishi letu hiyo ndo sukuma na tutaenda kuikata kwa wembamba zaidi. Na baada hapo nitaenda kuosha viungo vingine kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kukatakata kitunguu maji kimoja au viwili, bila kusahau pilipili hoho pamoja na karoti nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau nitaenda kutumia nyanya moja au mbili kulingana na wingi wa sukuma yako, na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na kama unavyoona sukuma iko tayari, imeshakatwa na viungo vingine tayari vimeisha andaliwa. Na hapa tutaenda moja kwa moja jikoni kwa ajili ya kuanza kupika. Nitainjika sufuria, nitamimina mafuta, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tumeshakatakata. Na kwa hivyo vitunguu maji unaweza kukata kwa staili yako wewe mwenyewe unayopenda. Na baada hapo nitaenda kuvichanganya tu ili viweze kunywea kidogo kwenye mafuta. Bila kusahau nitaenda kuweka karoti ambayo nilikuwa nimeshaikwangua kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambao sio lazima kutumia katika pishi hili, na bila kusahau nitaenda kuweka nyanya. Unaweza kutumia nyanya moja, mbili, ni kulingana na wingi wa sukuma wiki yako. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri kama unavyoona. Nitaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Karanga za kusaga zinaleta ladha nzuri sana kwenye sukuma. So hivyo hauna budi kutumia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kuweka sukuma wiki ambayo tayari tumeshaiandaa, tumeisafisha, kuikatakata. Na baada hapo nitaenda kuichanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nitaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii ni nazi ya dukani guys. So nitaenda kuweka vizuri na utahakikisha unachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Ningependa kujua unapikaje sukuma wiki nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya sukuma wiki. Kama jinsi unavyoona sukuma wiki yangu iko tayari. Hii sukuma wiki nimetumia viungo vingi, unaweza kupenda usitumie viungo vingi, ni wewe tu. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Mtuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina. Na kwa leo tunaenda kumtaja Viki kutoka Dar es Salaam. Asante sana Viki kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kutufuatilia. Usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza. Na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, usisahau kusubscribe. Namna kusubscribe katika video unaitazama mkono kwa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunapost. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.